Sisi tunashukuru kwa sababu ya wewe kuangalia vizuri kwamba chama cha ODM iko na watu ambao mtafanya na wao kazi. Na mimi kama deputy party leader nakubali kwamba wewe ukipata wengi chukua weka katika serikali yako wafanye kazi. Unajua watu wakiwa nasema oh Sakayo shuka kutoka juu. Sasa Mheshimiwa Rais umepewa wewe wakusanyaji ushuru ya kinambadi ya kinanani kabla hujashuka waambie shuka kwanza ndio ufuate wao. Ama namna gani? Kwa hivyo serikali ambayo tumetengeneza hapa tuhakishe kwamba tumeenda mbele tutengeneze nchi yetu. Kama nchi yetu ingeanguka hakuna yule ambaye angekuwa na amani. Hakuna hata mmoja. Rais hapo ako na uwezo ataingia ndege aruke. Mimi niko na uwezo. Na mimi nitaweza toroka. Lakini hawa wananchi wa kawaida watakuwa wanauana. Tunashukuru kwa sababu ya wewe kuona mbali tuhakishe kwamba tumetengeneza nchi yetu ya Kenya.